Karibu ni vijana. Mlikuwa na shida gani? Kwa Master Jaa na Imani ndo hapa katika mafunzo ukakamavu. Ni Master Jaa ndo umenikuta ndo mimi mwenyewe. Naamua kuja kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo mpo tayari? Si tupo tayari kwa mazoezi kabisa. Kwa mstarini hapa. Mko tayari? Tayari. Yema ukakamavu. Ukakamavu. Unataka kusema nini? Ukakamavu. Ngome. Afande! Afande! Nini wewe? Unanitunishia? Tuwajifuza nini? Ukakamavu! Kwanza nikakojoa.